بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: بشروا ولا تنفروا، وبشريني من المزور مزوري، ولا سأمبيوات من إنه يكوى فنيك كيمبيا وكواتيشا، انشروا الطمأنينة ولا ترعبوا الناس، إن زيني من المزوري يوتوليبو وما لم سياتي خوف واتو. كأي حاجة تكون يا جماني لازم يشانغانيك خوف يا منيزي مونغو نستغفار نطمأنينة وتوليبو. نعم، هي كون بكيلا تكيونا مصايب يعني تكيزيها وجوه فرجك قريب. إن مع العسر يسرا، انشروا الطمأنينة، إن زيني من النميمة يكو طمئن يكو تليزا نيويو بدل يكو تشواتو سانا. تجوه دايما تجوه مفانو كتيكا متومة مفانو ميجي سانا. الحمد لله، متومة كما قال تعالى قبلها يوتي: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. إني بلزي تزيش أنقومني نفسي زينو زكاكو فانيا متوكي إنجي يطاع كمعاصم يزمونغو كبازي زوكا نيكاتي زينو متوكا نيو زينو زي متوكا out of control nafsi zenu, mkafanya maasi, mkaziendekeza. Hata mizungu asema la taqnatu min rahmatillah, sikati tamaa. Qunut haram, kukata tamaa haram. Qunut kwa te, sio qunut. Qunut ni dua na unyenyekevu na dhikr, yote kata qunut. Tunasema kunut Allahumma hdina fi man hadaiti, inaitwa kunut, moja katika njia za kumwomba mizungu na kunyenyekea na kusogea kwa Mola. Lakini kunut katika sura Zumar: la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa rehma za mizungu. Mwenyewe kasema mizungu, kwa sababu inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Kwa hiyo mizungu anasema subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, anatuambia baadaye kusema la taqnatu min rahmatillah, akina mitume akina Yaqubu na kina Yusuf na Shuaib walikuwa wanajua sana maneno hayo. Ndio kwa maana kala Yaqubu li auladihi nini, kaambia Yaqubu watoto wake: la tiasu min rauhillah, rehma za Mwenyezi Mungu. Amesema Yusuf alayhi salam kuambia ndugu zake amesema Yusuf la tabtais, na Shuaib amesema nini? Kumwambia Musa la takhaf najauta. Kwa hivyo na Mtume saa salam pia kamwambia Abubakar, kamwambia la tahzan inna Allaha maana. Ukitizama hizi ni nasaha Mwenyezi Mungu anatupa katika Qurani, mitume mbalimbali wote walikuwa wakati tamaa katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo enezeni tumanina utulivu katika nafusi za watu katika nyakati kama hizi, nyakati za hofu na huzun, nyakati za nafsi, roho zinaogopa, tunaelekea wapi huko tunakokwenda? La, manhaji ilahi, system ya Mwenyezi Mungu, mpangilio wake, mafunzo yake, siku zote inataka kueneza utulivu wa moyo na kuwa na thika na confidence na uhakika kwa Allah kwamba faraji lazima itakuja karibu. Inna maa alusri yusra, baada alusri lazima ije yusra, faraji lazima ije. Fala taqlaqu wa akthiru fi listighfar, zilisheni istighfar tu. Wama kana Allahu muadhibahum wahum yastaghfirun, si Mwenyezi Mungu akuadhibisha na alhali wao wanastaghfir. Hii ahadi kaitoa Mwenyezi Mungu kwamba yeye hawaadhibishi watu madhal wanastaghfir. Kwa hivyo shurti yake basi kubwa istighfar, na istighfar ni kumwomba maghfira na kujiepusha na maasi na kujisogeza kwa Mola na kuzidisha taa. Hayo yote yanazunguka katika
إني والاستغفار إن شاء الله. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. صدق الله العظيم.